Bwana, wanasema siri inatakiwa uitunze mwenyewe bwana. Ikiwafikia watu wawili tayari hiyo sio siri tena. Na mpaka hivi sasa msanii mpya wa WCB ameshajulikana ni nani. Nitakukumbusha siku ya juzi bwana, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare kipande cha mkataba ama picha katika Insta story yake akiandika kwamba kuna msanii mpya tayari ameshamtambulisha au ameshamsainisha katika lebo ya WCB. Tutakumbuka siku za nyuma pia WCB ilitoa tangazo la kuhitaji vipaji vipya katika lebo hiyo. Baada ya watu kadhaa kuweza kuondoka katika lebo hiyo, mtu mmoja hapo ambaye aliwagusa watu wengi ilikuwa ni Mbosso Kani, Mbosso Mushedede. Kuondoka kwake bana kukiacha pengo kubwa katika lebo kubwa Tanzania na Afrika Mashariki ambayo inafanya vizuri mpaka hivi sasa. Diamond Platnumz ameendelea kuweka historia nyingine na msanii mpya tayari ameshajulikana. Kama nitakukumbusha tu, kama utakuwa vizuri, hivi sasa kuna kijana mmoja hivi ambaye alikuwa na trendi kweli kweli baada ya ile saga la live performance kule katika Trace Awards. Mambo yakienda viral kweli kweli, dogo ikionekana ni mkombozi wa kiwanda hiki cha Bongo Flava kwa ambaye anakuja. Watu wengi inawezekana hawakufuatilia sana, lakini imeleta picha jingine. Watu wengi wakaanza kumuhisi labda Saluu ama mshindi wa BSS 2025 labda ndiye mtu ambaye anaweza kwenda kusajiliwa pale lebo ya WCB, lakini mambo ni tofauti kabisa. Kuna kijana mmoja hivi anakwenda kwa jina la Treza. Nadhani watu wengi watakuwa wanamfahamu udogo kwa namna ambavyo mziki wake unafanya vizuri kweli kweli. Huyu sio mwanamuziki wa kuimba tu peke yake. Huyu anapiga gitaa vizuri kweli kweli. Sio solo gitaa, sio basic gitaa, na hata kinanda huyu dogo naambiwa yuko vizuri kweli kweli. Nadhani ukipita mtaani kuna baadhi ya ngoma ambazo utakuwa umekutana nazo alizoziimba yeye mpaka hivi sasa. Katika wasanii wa hip hop ambao amewahi kushirikiana nao ni Conboy Kanabino. Huyu dogo amewahi kupiga naye kazi. Kwa hiyo katika kiwanda cha Bongo Flava sio mpya sana, lakini ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa kweli kweli. Mimi naamini WCB wakimuendeleza vizuri, hii ni product ambayo itakuja kuwa kubwa kweli kweli katika kiwanda chetu cha mziki nchini Tanzania, kwa sababu vijana wengi wameinuliwa, lakini sioni kama wakifika kule. Japokuwa watu wengi wamekuwa na maswali makubwa kwa sababu D-Voice tangia amesajiliwa bado hatujaona progress kubwa za kufika mbele bwana. Kwa sababu lebo ya WCB tunatambua kwamba Tanzania inajulikana, msanii wote akimtambulisha ataenda kufanya vizuri, lakini D-Voice imekuwa tofauti bwana. Na watu wengi walitegemea labda mziki utaenda kubadilishwa wa D-Voice utakuwa katika singeri ile ile, lakini ameenda kuimbishwa Bongo Flava zile zile. Hatujui kwenye Treza itakuwaje, kama kuna kitu kipi ambacho atakuja nacho kwenye kiwanda hiki cha mziki wa Bongo Flava baada ya kusajiliwa katika lebo kongwe na kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Mimi ni kuache na kionjo kidogo sana cha udogo akiwa anaimba moja ya ngoma yake ambayo inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Give it